Katika hizi episode kama nne zilizopita hapa kukiwa kuna vita na majaji karibia waweze kupasuana, lakini kulingana na hulka za kazi zao imebidi kidogo waweze ku calm down. Na sasa ukimwangalia kama Christian Bella ukiangalia na ile hali ya kwamba ni msanii wa kwenye bendi na uoga wanalalamika sana, yani kitu kidogo tu unaanza kusikia papa polisi. Tukiwa pia tuko na jaji mwingine mkubwa sana pale Omedimpo, ambaye siku hadi siku anajaribu kushindana na vijana wake yeye kuweza kuvaa zaidi. Ngawaje amevalishwa na Max na vijana wake amevalishwa na Splash, lakini bado anajaribu kushindana na vijana wake ili aweze kuwashinda. Unajua siku zote wanasema baba ni baba, lakini tunamwangalia tuone ataenda wapi na vijana wake ambao amewachonga kwa muda mrefu. Tunarudi kwa Master J ambao mimi nasani yani kwa maana kaleo kazuri yani kidogo, unajua lakini muone mwenu mtakuwa mnasema kwamba ana roho mbaya, lakini ni mara chache sana ukamwona mtu ambaye ana gari yani akakuachia wewe uondoke na gari lake afi atembee na mguu. Na kuelewesha kidogo, anawachukua vijana wake anawapeleka Nobo Hair na yeye whatever man. Mganga, hajigangi.